Koma mtoto wa kike. Wacha kuchongea wenzio. Koma wewe mama Jinale. Unaoishi na watu ambao hawana busara. Huyo mbake na Safira watakutia paka jela. Maana ninavyoona waishi na moto ndani ya nyumba na wazidi kuwaka. Sasa tuone na wewe utafanya nini. Ndiyo, najua Kiza ni mtu mzima. Na mtu mzima huzima. Pengine alizungumza kwa sababu ya hasira tu. Mimi nakuhakikishia. Mbura, mtafunga naye ndoa. Kwa sababu wavuta hiyo mibangi yako, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe. Twende. Twende! Mpaka twende. Kukutana nauliza, kunaendelea nini hapa? Kiongozi, miata sijui ilikuwa tuko hotelini mama akaanza kunipiga njia yote paka tumefika hapa hivi. Wewe mbaki, zungumza ukweli. Wachana na ujinga wako. La sivyo nitakuumiza mbele ya kiongozi. Iwapo huu muda wa mpito uishe kabla mbura apone, utakubali Jasiri ya kuoe kabisa? Ni mimi anamtafuta binti yangu. Ndiyo mfalme. Ana hasira sana na binti yako ni mimi. Ni kama ana kisasi na yeye. Na tumwapeleka korokoroni. Hapana, hapana kuwapeleka korokoroni. Walete hapa mbele yangu nione. Ni mimi uko wapi? Uyu ni nani alami? Mfalme, uyu ni... Kumradhi, waze wenzangu na mfalme. Huyu ni binti yangu. Binti yako bunde zanatafuta nini hapa? Samahani, naomba ruhusa. Ili ni muhoji kuhusu hilo hilo. Ruhusa. Sawa. Hicho kilichokutoa funzi ukafunga safari mpaka huku. Atuja kunivurugia mimi posta yangu. Jaribu. Nakwambia jaribu ndio utajua kilichomtoa kanga manyoya wewe.